Vifuatavyo ndio vifaa ambavyo unatakiwa uwe navyo unavyofikiria kufungua studio mwaka 2026. Kitu cha kwanza inatakiwa uwe na kompyuta. Kompyuta hii ni aina gani? Kompyuta inabidi uwe na generation ambayo inaanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2026. Lakini hakikisha pia kompyuta hiyo ni core, ni kuanzia kwa i5. Ikiwa kuanzia kwa i5, kompyuta yako itakuwa ina run vitu smooth, yani unapopiga beat hata ujaze vitu vingi vitakuwa vinaenda smooth kabisa. Kitu cha pili inatakiwa una sound card ya kisasa. Sound card ya kisasa ambayo itakusaidia wewe kufanya kazi zako kwa uhuru. Hapo inategemeana. Tundu moja ni nzuri, kuna wale wanauzaga bwana tuchukue ipi yenye tundu moja au mawili. Kama ni mtu ambaye unafanya kwa official music producer, studio ni kazi yako, full time job, unatakiwa na sound card yenye matundu mawili, kwa sababu tundu moja utatumia kuingiza vocal peke yake, lakini tundu nyingine utalitumia kuingiza maybe kuingiza vitu vya live kama guitar, kama waya ule unaotoka kwenye kinanda, etc. Kitu cha tatu inatakiwa uwe nacho ni microphone nzuri, yani mic ya studio ambayo ina uwezo wa kuwasha condenser, mic ya kisasa ambayo inawasha kwa condenser. Mic hiyo lazima pia uwe na stand yake mpya ambayo budget yake ni budget hizi za kawaida. Kwa hiyo lazima uwe na mic nzuri ya kisasa, lakini pia iwe na stand yake. Kitu cha 4 inatakiwa uwe na headphone nzuri. Kuna mtu anasema headphone nzuri za nini? Mimi naweza kutumia headphone zangu. Headphone lazima ziwe nzuri kwa sababu kuna sometimes unaweza ukaenda kufanya session maybe polini au wapi. Kuna headphone ambazo unaweza ukafanya mixing ukiwa mbali hata na speaker hizi monitor speaker kubwa. Unafanya mixing vizuri kabisa na headphone zako. Kwa hiyo hakikisha unawekeza pia kwenye headphone kali ambazo hata mwenyewe unavyorekodi unajua unatakiwa ujifeel usikie muziki mkubwa nini uenjoy au vipi. Kitu cha 5 ni lazima uwe na mid keyboard. Hii ni keyboard ambayo inategemea kompyuta kwa kufanya kazi zake. Yaani ukichomeka keyboard kwenye kompyuta yako ndio inafanya kazi. Kwa nini unatakiwa uwe na mid keyboard? Mara nyingi zimeanzia kwenye octave, kuna zenye octave 2, octave 7 na kuna nyingine zina key mpaka 49. Kwa hiyo inakuwa ni portable kubeba, kwa sababu sometimes wasanii wanaweza kawa wanaona uvivu kuja studio wakupigia bana njoo hotel fulani, kwa hiyo unabeba kinanda ambacho ni portable. Hakikisha kinanda chako kiwe kina pitch kwa ajili ya sound nyingine kuweka tofauti unatumia pitch. Namba 6, kama uproducer wewe ni kazi yako full time job, hakikisha unakuwa unajifunza instrument yote, either guitar hizi za galatoni au hizi solo. Hakikisha ni piano. Jifunze kitu kimoja wapo, itakupa uwanja mpana zaidi wa kufanya muziki wako kuwa rahisi na kuwasilisha vizuri. Unajua muziki unaimba kichwani. Kwa hiyo unajua kupiga chombo unawakilisha vizuri kabisa. Namba 7, lazima uwe na monitor speaker. Hakikisha una monitor speaker nzuri. Monitor speaker zinaanzia kwenye jitahidi ambazo zitakuwa ni comfortable hata kama una budget ya chini. Hakikisha zina inchi kuanzia 5 au 8. Hiyo itakusaidia wewe kutengeneza muziki wako mzuri. Unajua unaweza ukapiga beat tu kwenye speaker ya kawaida, lakini kuna vitu hautavisikia vizuri. Kwa hiyo ukimix kwenye speaker kawaida ni tofauti na ukimix kwenye monitor speaker, kwa sababu ukimix kwenye monitor speaker sound utakayoipata pale itasikika hivyo kwenye vyombo vingi ambavyo itakutana navyo. Namba 8, kama wewe ni music producer ambaye unajua session zako sometimes utakuwa unazifanya kwa kuhamahama, hakikisha unanunua booth. Kuna kifaa ambacho kinakaa nyuma ya speaker, kuna kifaa ambacho kinakaa nyuma ya microphone. Ukikiattach kile inakuwa rahisi wewe kurekodi sehemu yote, hata sehemu yenye upepo mkali, kwa sababu ile ni pana inakusaidia. Kwa hiyo kama ni producer ambaye unataka kwa kisasa zaidi, hakikisha una hiyo ni booth inaitwa. Lakini hakikisha chumba unachorekodia kiwe imara na tulivu. Imara ni kwa nini? Chumba inabidi kisiingize kelele kutoka nje kuja ndani, lakini pia kisitoe kelele nyingi kutoka ndani kwenda nje, kuzuia acoustic, kuzuia mwangwi. Hakikisha chumba chako hakina mwangwi. Yani namna ya kutest nzuri zaidi, ukiingia kwenye chumba, kama ushaingia kwenye chumba empty, ukipiga makofi ule mwangwi unavojirudia. Sasa ukiweka vifaa vya studio, ina maana unavoingiza sauti au instrument yote ambayo utarekodi live itakuja na bounce back, itakuja na reverb.
kali, au vipi? Naitwa Juna Master, usahau kusubscribe, lakini pia mtumie na mwenzio anayetamani kujifunza music production. Mpaka wakati mwingine, asanteni.